karibuni sana kiswahili ni rahisi leo unaangalia maswali na majibu ya fasihi simulizi swali la Taja aina mbili kuu za fasihi hivyo aina mbili kuu za fasihi ni fasihi simulizi na fasihi andishi tanzu nne za fasihi simulizi hapa hata ntakutajia tano za fasihi simulizi ambazo zinajulikana na hizo ni harithi semi maigizo mazungumzo na ushairi simulizi Chah, eleza tofauti kati ya fasihi simulizi na fasihi andishi nataka kukutaadharisha wakati unaeleza tofauti hizi usichore kwa sababu uh, naona wanafunzi wengi wanapenda kuchora kama biolojia au kama jiografia la hasha mtu anapaswa kueleza kwa kutumia maneno ukichora haitasahihishwa kwenye katasi ya mwisho ya tatu kwanza fasihi simulizi huwasilishwa kwa njia ya mdomo ihali ya yandishi huwasilishwa kwa njia ya maandishi ili asie simulizi uhifadhiwa akilini ilalifasi ya ndishi uhifadhiwa kwa maandishi asie simulizi ni mali ya jamii sab uh, kila mmoja naimiliki kwenye jamii ilali fasi ya ndishi ni mali ya mtu binafsi au unaweza kusema ni mali ya mwandishi kwa sababu mwandishi ndiye ameandika ile fasi ya ndishi <coughs> ne fasi simulizi inawahusika wa kila aina kwa mfano uh, binadamu wanyama na ndege mazimwi na majitu miungu mizimu mashitani na vitu visivyo na uhai kama vile uh, mawe na miti il hali fasi ya ndishi inawahusika binadamu kwa kiasi kikubwa tano fasihi simulizi ina tanzu nyingi kuliko fasihi ya nishi. tanzu za fasihi simulizi nimekueleza ni tano hapo awali katika swali la ba tanzu za fasihi ya ndishi ni nne una riwaya tamthilia fupi na ushairi sita uwasilishaji wa fasihi simulizi uweza kuandamana na utendaji kama vile kuna matumizi ya ishara nyimbo makofi kuimba na hata kubebazana katika majigambo ilhali ule wafasi ya ndishi hauandamani na utendaji isipokuwa tu pale ambapo ofasi ya ndishi inapowasilishwa mbele ya hadhira lakini nandra sana saba fasii simulizi uwasilishwa mbele ya hathira yani hathira yake ni hai inaweza kuonekana ilhali fasihi ya andishi, si lazima iwasilishwe mbele ya hatira kwa sababu awezi um, kuona yule amnasoma ile fasii ya ndishi ukwapi yani mtagu sano na hatira ya fasi ya andishi haupo nane fasihi simulizi uwasilishwa mahali maalum kama vile jandoni matangani harusini ilhali fasi ya andishi aina mahali maalum ti fasihi simulizi huandamana na shughuli fulani ya kitamaduni ilhali fasihi ya ndishi haiandamani na shughuli za kitamaduni kumi fasihi ya ndishi huhitaji muda kutunga kwa mfano mtu akitunga hadithi kwenye kitabu cha riwaya inachukua muda hata iwe ni eriri fupi inachukua muda kutunga ilali uh, fasi simulizi uzuka papo hapo yani baadhi ya fasihi simulizi uzuka papo hapo kwa mfano kama vile semi majigambo hata soga fasihi simulizi ina uwezo mkubwa wa kubadilishwa na fanani anapowasilisha yani kuna kile ambacho tunaita ufaraguzi hivyo wanaweza kubadilisha mbali fasi ya yandishi haibadiliki isipokuwa mwandishi aiandike upya fasi simulizi ina historia ndefu kuliko fasi ya kwa kuwepo tangu mwanzo wa maisha ya binadamu na mwisho fasihi simulizi huwasilishwa wakati maalum kama vile usiku au hata kipindi fulani cha mwaka ilali fasihi ya ndishi haina wakati maalum swali la da eleza aina hizi za nyimbo kwanza kuna bembelezi bembelezi pia huitwa bembea au pembejezi na hizi ni nyimbo ambazo huimbwa ili kuwabembeleza watoto walali au watulie wanapolia pili kuna mbolezi mbolezi ni wimbo wa kuomboleza na huimbwa wakati wa maafa au katika afla ya kuadhimisha makumbusho ya mtu tatu kuna nyiso nyiso ni nyimbo ambazo huimbwa jandoni kwa wavulana na unyagoni kwa wasichana na um, nyiso hupatikana katika jamii ambazo hudhamini uh, tohara swali la hadithi eh? zifuatazo zina nini kwanza kuna hikaya hikaya ni ngano ambazo umsawiri muhusika akitumia ulaghai kupata matilaba yake kutoka kwa wengine na mwisho huwanafunzwa yani hi ya, ngano ambazo wahusika uh, wake au muhusika wake ni mjanja na hutumia ujanja wake kujinufaisha kwa mfano uswahilini kuna hikaya za abunuwasi hili kuna ghurafa ghurafa ni ngano zenye wahusika wanyama ambao hupewa tabia za kibinadamu na mwisho kuna ngano za usuli hizi ni ngano ambazo huelezea sababu za kuwepo kwa hali tabia ama mahusiano fulani kwa mfano huelezea asili ya kuku kuchakura au asili ya kinyonga kwenda kwa tahadhari pafanua pa vipengele vya kuzingatia katika uchanganuzi wa hadithi kwanza kuna maudhui haya ni mambo yanayoelezwa katika hadithi kwa mfano katika hekaya ambazo tumeeleza hapo awali unaweza kuwa na maudhui ya ujanja au ulaghai hata utapata katika migani uh, maudhui yanaweza kuwa uh, ya ushujaa hili ni dhamira hili ni lengo au nia inayokusudiwa na hadithi kwa hivyo hapa ndipo unajiuliza lengo la hadithi ni lipi inaweza kuwa e-dhamira e, inaweza kuwa ni ya kuonya kuelimisha uh, kuadilisha au uh, hata kukashifu tatu ni wahusika na kuna aina nyingi za wahusika katika hadithi wanaweza kuwa binadamu mazimwi wanyama vitu ambavyo uh, vilivyo vi, vi, vi hai au visivyo hai na nne ni lugha lugha katika hadithi ni ya moja kwa moja yani tunasema katika hadithi uh, lugha yake ni sahili kwa maana ya kiingereza wakati mwingine utapata kuwa katika baadhi ya hadithi um, unaweza kuwa na zile vile vile uh, ni lugha kama vile mafumbo mithali kuna tashisi na zaidi tano ni mandhari mandhari katika hadithi ni mazingira ya wakati hali au kimaeneo na wakati mwingi mandhari yanaweza kuwa ni misitu inaweza kuwa kuna mandhari ambayo inatokea kwenye mawazo sita ni usimulizi hadithi inaweza kusimuliwa katika nafsi ya kwanza au hata nafsi ya tatu saba ni muundo kwa hivyo muundo wa hadithi huwa ni maalum kwa hivyo huwa na muundo maalum wa ufaraguzi mwili na hitimisho na nane kuna ploti ploti ni mtiririko wa matukio katika hadithi kulingana na yanavyosababishana au unaweza kusema wakati mwingine badala ya kusema hiyo ah, ni kwa, kwa usahili utasikia ni, ni mtiririko wa matukio utasikia baadhi ya vitabu vikisema ni mtiririko wa vitushi vitu ambavyo ni sawa tu na Ploti katika hadithi ni ya moja kwa moja yani unaweza kuelewa tunaanza kutoka mwanzo na mambo yanatiririka hadi mwisho jadili majukumu ya nyimbo katika uwasilishaji wa ngano yani hapa tunaulizwa umuhimu wa nyimbo katika kuwasilisha hadithi kwanza huwipa hadithi tuni fulani kwa mfano wimbo wa huzuni huipa hadithi tuni ya huzuni au hata wimbo wa, au twite mbolezi huipa hadithi tuni ya huzuni pili nyimbo hutumiwa kuwasilisha ujumbe mzito katika hadithi na tatu hutenganisha matukio yanayojumuisha hadithi pia nyimbo Uh, ni kipumuo yani hupunguzia hadhira uchovu au uzuni na tano uh, nyimbo huangazia maadili katika hadithi s nyimbo huendeleza hadithi na saba saba nyimbo huburudisha la kufurahisha na nane sirikii katika utambaji pia nyimbo urefusha hadithi ufanye ile hadithi kuwa ndefu na mwisho uisisimua adhira na kuiondolea ukinaifu wa masimulizi makavu sijui kama nimezungumzia kuhusu kutenganisha um, matukio yanayojumuisha hadithi ilikuwa hoja ya tatu je umeelewa nieleze maoni pale chini shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza